Wangalizi watukufu wahe Zimba wa nyanzani za hatu rangu kokot ujatije live Zimba wa mbali na mbali hamashen libru nane zimba wa kwa moru dunia nuzikawo Uwenji harumawo wa ujibi wa hamashabakat al interneti ya ikawa parisa Mwana nyasi mwanzani watu Saidi Muhammadi Ngasina muda mwinjibanu mwana ma Saidi Muhammadi kartu huona Rihumo huona halisi Ngonesha tsongeza bora uparisa banu raono kana kairi ruhu sabangu na masuala ikao wa kumi yawe ntso musoni hunu haswa ne zibira wo harumale da holahanyu la aeroport la aeroport ikaonga rishi yao mavushe yenuka ya ukana mwanamsho hatu mwanzani wanyu mwanzani wa Komori kao afanye misumo ya Senegal hajabanu hatu ya sura ya VIP imkini shao ya ukana wanzo ya rwabonze kartujwa kweli Kartu juan rabu. Shara usedi Muhammadi we mengonowa na wakao shangira yezi inu. Urumishi hambabe harumale daho ilo. Hunu nga mtugodu hambare nuvo renuvo. Adho adho ande mashababi. Wo shababi ya jainvestise. Nangarishi yao. Ya hambwe mwana wo hii hama. Nga wo tabu yo kayanze ya sekulo harumale VIP. Usedi Muhammadi ze nungo zinu. Kweli rabu. Medaba ngotuku zisema swali. Jibu loranko. Marhaba menji mwana ma watangazaji ukayaga mwona wo Komoro Actualite ge vanu nga mwono shabak internet ya ya hemzo waha ngunono nga mwono Komoro Dunia Nuzu nga mwono Komoro Info nga mwono Shen Libre de Komoro mba waharu mba wa nane vanu zilo vanu ikaya wa mtso nirohora mtsuju wa zabarindini mjamu nyusama suala ikaya wo ya tso harumwe e devini ya hangu ukaya wewe e mwanamsho wa hangu wa yi Fatima Sesislamu wa yi mika mji chiko mji wa juzi harumweze kampanya ayi harumweze suiri ya hemu wa he daula sabu mune lewa ilo suala ikaya ukulathimu muumuzise ya mwidiri jimla ulo harumweye roporo bana mamu nushakiri au walo wadhamanishiwa yu komunikasyo ya adese au muzise daula mimi rangia ikaya wonga mpepeyo harumaye politiki ya leo zokweli kamjamba nrabo haizo sayi hada na hadani doshukuro nyu watangazaji mwajabani ikaya mumu wanzani mumu stahini nyu watangazaji mlo harumensi ya hatu ikaya ukamjatawa wala kamjatataya sambenuha gamshenshio za kweli na eza kweli zodi za muhimu kabati mtangazaji kayao yambilo atsambeze ndawo au zitohenda watangazaji nga nyuhuri susana harumwe yenzi ya mzee wahangu al-Imam Uthman Ghazali munu zisa zo kweli kayao nga rishoma vushe ukayao ya mwanamsho hatuoi Fatima Islamu ikayao waide mwediri jimla wahevei pikaribu Wanzo ya sukumlo harumale da hula vipi kujaban rabo sangare wa mbao awalanga mshemezao yemwahe daula ukagamina tomaye embaba hangu mzee wa hangu yemwahe daula al-Imam Uthman Ghazali kaya woidi ya para ya jeunesse ya de habili ya diaspora waje wa baleze maliza hao waje watie harumensi ya hao Aweka kamushia mwabo ulonzani iho mira hatino amini nga minatoma nenzinu ukaya mimi muhanzali Imam Uthman Ghazali muhanza Nurul Fatih abonga minatoma na Nurul Fatih heli kaya uyashemeza nenzinu kaya mwanamsho hatuoi nga mwamini ukaka noranswa dahi kaya wonga mwamini ukage na rohazi wengi habaleze maliza hai haja hanvetsisi ya harumensi ya hatu abuwa imrikaya woga mwamini ukaye daula wajum kompanye ikaya woye mwahe daula hadani hadani de energence etwa maya hahe de jeunesse etwa maya hahe de mrumche ya basa uhe abuwa mwamini ukaya aunga mshemeze ukaye daula waredito ekakweli zumamba ukamimi Dany manusele swala lilo, ukaya nyo atagazaji kamsunu sa swala la he politiki rumawo, awye tabu yurumawo arumansi ya hatu, awwe mansha, saka manzo mnuse swala ikaya wuntoli juwa, mimi kwelinga mimrohazi wa yoroporo, ha? Unole mwanama takiji, ha? Mimwanama, ha? Amedi. Amedi.
Nana nyima watangazaji mloba ni mwashangiria. Asadi Muhammad Ivanu, kanyu munyu alhamdulillah mushukuru, kanyu nanza. Wanama watangazaji, gamwamini ukaya. Heli ni aminio ya nziinu. Ikaya we mwanamshu hangu wa ikweli. Siko mwana juza harumaye ya vetuzo ya mwahe daula. Uka mimbrohazi wa Yoroporo. Heli ya shangiri ya vetuzo ya mwahe daula. Ya reguwa mbrohazi wa hahe. Ya ahimili ya vetuzo ya mwahe daula. Nga mwamini ukaye mwanamshu hatuwa hii. Kanura tiwa. Kapanye mwanamshu hatuwa hii. Hajukaba ki Senegali. Huya kusomea. Awahe ni zahi Faransa. Weza hibu shina u Dubai. Henda haba sawa harumu. Saha wana ukaya. Hawana ukaya kairi ya balazi malizahaye. Ya jaini tira nwanti ya hatu. Ya basa wenti ya hatu. Kama mini ukaya mwa heda ula kanumba tichawu. Ukaya lile mara ya mwando. Harumansi ya hatu rahunda rama vipi. Harumansi ya hatu na harumansi ya zali. Ya bo anzali kujuku mdati mwanamishu hatu ene. Basi ya izo nrabo. Kama hula biyo. Na mwamuhabile mwadiri jimla wa adese kama mstehi. Lewe nchu mkwameya. Leunga mumstehi, ni mwambia mahamru shakiru kaya radito. Beto maya hatu de mrumzade. Mana raja duniani heze baraka za mnyezi mungu. Nana wanruwa zadi wanu. Wandu wari sezisri za hatu. Wandu wari pishi yao. Wandu wari fuli yao. Awaka nurati mrumzade. Mwanamshe mkomori ya hatu alihe. Mimi gami harboze fikira za mze waha ngunono. Journalist internationali. Ewa. Gami harboze fikira za nono. Mimi, Saidi Muhammadi, mimi, yefundi wahangu, yohambilwa, Ibrahim Inusa. Alias Nono. Alias Nono. Mimi mumustahi, waide mtangazaji. Duwa iya ya dake harumansi ya hatu. Ikaya ukajatatsaya, havenuha, nguambo zendawa, nguambo zitoheda. Harumansi ya hatu. Mimi mumuanza, mimi mumuhishimu. Haizo, Ibrahim Misa Nono, zuyambawo. Zoya shele zao, zijiriyo haruma nsi, gami vazima, ne mwanama Ibrahim Sanono. Awelu haya hao keje shanji ya ukaya, rishi ya juzi, anse ministre de l'interieur, Muhammad Daudu Kiki, atake nono. Nari, maranzi. Awelu fala, lotikanza njia wapaske, wanisukumbu wa nono. Kuchanele wazuranzo nuhambiye. Naranzi, eza waziri, ansiye ministri waeza barizadana renti apreja domusoni. Sana rifungwele ya suhala manuzi sababa ranja kimiru. Manamishu hatuwa ilazimari reshemeza daula. Lazimari mkompanye. Eka sisi siruanilu enzi inu. Ratashime enzi inu. Karja kupanye manamishu wale wana maudu. Aboka batijo kukupanye manamishu woi wale wana maudu. Waluti fatima sisila mudu waya chai. Atakabu zara. Garashulezole sonala zara. Na madam taki. Karuno kubali, rugo mfano hama wazara. Ndo mfano hama wa Fatma Islamu. Gareshe mezao ukaya, huswani. Emanama, bani hangu, au mwangu, Nurul Fatihu. Ya shele ukaya, vanu buhale obu hamaudu. Wa shele ukaya, Fatma Islamu. Gena wanrohazi, ya kontra ya haye yonesa ukaya. Minja soma, gamza buonro. Kaga wafruka tiundu madiplomu, unja unda diplomu. Gamisa wa, nole atu soma. Minja soma. Kaga wafruka ukaya, walisa, ashe. Mimstarabu, mimtegweni. Mas. Saa, kade sharia, na wala wafudu wahangu, no, garishiju wawo. Yonesa ukaya, harwa mezi sita. Kaze jani mbuzo mbili. Adese, au vepi karibu, kabati wa parana, wambo kaya kontrage hisawu, aba mezi sita, tujuraba kontrage ndili yao, abu karino kubale mwanamishu hatu, lewo, ule wanruhu, ule wajua rege vepi karibu, mwanamishu hatu, ya basawuha, ya vepi karibu, ya ile keza, ya itiashime, lewo rimdate yafe, ashe mwanama takila wa harara, amuhambiyo, karino kubale mwanamishu hatu wa ya ulo yafe, mika mji, Ramasura mtana. Salazima lewari mkumpanya mwanamishu hatu wa mando hii. Izo kwa eliga miharuma. Harumwele dahula Yoroporo. Nanga mwamini ukaya mwaheda ula. Kamera te mwanamishu hatu wa yanga miye. Ashe. Saidi Muhammadi ingalijuwa uya ukana. Mwanamishu hatu hoi. Yapahanda buya nkili nijili ya haku. Mwanamishu suku ya kaubu wale idara yahe yunu. Hakai hansi ya agensi yahe hunumoroni. Aniye biro.
ikahu numuroni hula ambassadeur hapare presi riwono zichitahidi aone sa aventure zae riwono sura ya zanyumeni zanjia haruma ya aeroport riwono ya ukana wajeni wahu wanji wanji waka ujilia haruma ya VIP inu ya pomrungo shangayo kanga botu mahamada zinu za ukana mwanamshi ajitole ya hamando ikahunga mwesheleyo hakahalo mbume wahahe ya kahumsive aniye senegalele ya kahumtiaru mazinti ya zinu hata ya mbungi ya jenvest sarumanti yae ehunu nyu wandumshangira wezi ngamtsingo upare mashababu wa jenvestise riwono ze expertise France riwono makungu manyo pia msomona hazi kwa parao wana wakomori walio France wajabu za entreprise hao alafu ekatu Muhammad hizo zinji yabo ngamfikiru kwa lopo nzengo ajohuja ngamfikiru kaya tsibezeri bakuwa tsuhambiano nonro tsuhambiano ama mine daula yidi kama mine nuru al-fatih kama mine ali emwahe daula al-imam Uthman Anzali nana tsumomongozi wahe mzee mbaba belu nane waziri waeza barzandani mwanama mhu wangu fakiri ndadabi ngamwamini ukaya wa kwaja kansibala wa dhulumu mwana mkomoro so wakansibala walekeze daula hatu wakansibala washemeze wana wakomoro waje basa wenzi sabu unaelewa kadhalika uloma diri jimla yabo gabo mwanama na surimu mwenye mguna mtukuze mwediri jimla wa kumera sitansi amwamini ukaya mwanama na surimu na surimu mwenye na suri mwingi mudiri jimla wa kumera assistance kana kubale mwanamsho hatuoi ikaya awe na jitahidi ya tso ujaya ulo ajau hakati kwa jua ukaya yeye habaleze maliza haya ajaba sawe enti gena wanroa hazi yavo sabune lewo kadhalike mudiri jimla ni mstahi yo katso hamba lewo tsumbavara esheleye gamu mstahi nabora uke hikma ya yelewa ukaya keno kira ntinu ya deusoni vatsina ukaya ulawa wandru wajawa basa wenzi keno kirenzi inu yende usoni batimona wana komoro ya komori inu keno joheda rati nasiwana wa komoro keno ya komori inu keno jolekezi wani mrumba jina ekati nasiwana wa komoro amwamini mwana matakii mwelewa nurono ukaya enzi inu gado sadimu amadi enzi inu gado nono enzi inu gado takii nana wa mwanama sabuna elewa awa mwana hamadoyi mwana mshuata mwandoyi kano ranzi kano ransi le solalinu yende jaba jau sabuna lewa na kama mine daule ya lewo wansi wa mrikaya wo wamba ukaya ya jonesi wende jau uhanze jonesi nurulifato wamba nurulivo na kama mine ukaya yuhanze jonesi yuhanze mrumche abo kama mine ukaya ritibezo wako wanyo watangazaji sana reshe lewa mrukaya na rensi rangalie hosoni iho herendawo ukaya ega mjomni para mjomni tsumbulia saka mjomni tsumbulia patukia mwamini ukaya ya muwahe daula ya forma sozini yozi shilia ya muwahe daula ya hamu ya hae de jenesi ya muwahe daula ya hamu ya hae de jenesi abude mana ukaya u ya mwamini ukaya muwahe daula gujora dito uho wana wakomori si Fatima Tislamu basi sadu wana wakomori kaya u watawua waransi ze malizahau au abalese malizahau wajaru mwensi inu na watibakishe bushini au Faransa au Senegali sawabe ukakairi nende haru mwensi ya hangu baga mjorega wana mzima au waili sala awoti basa wenti au nga mjoliva empo nga mjoliva patanti nga mjoliva heni mbarongo yonti pia za uliva nensi ya hangu basa uhe nga mjosebia nensi ya hangu yode mana ikaya wosi isi ra rihimili yao ya muwahe daula mgujo mjelia obahanu ya liyo kege harumaze rehema waloi huwa puweze ema we wadopu wadoi abe bakanwe muasuli mbaba mbaba gujo hajuyu na abo 2024 vanu au 2025 vanu le 1 janvier gardo haruma voti kaya woze voti hizo gamina tomaya ukaya ya mwanama Nuru Fatihu gujo pepea ukaya mbo mungu Nuru Fatihu ya kesofal awali ya rengensinu bensinu mbo Nuru Fatihu ni ya haho ya muhabo kweli kabati mdu katindawe Nuru Fatihu wa muhambio la verite kabati juko alde sensinu katindawe kabati mbadae katindawe kabati mjomba katindawe Nuru Fatihu yode mana ukaya helu wakati mdurungu wa wawo ya musubutunu hame ukaga mibadzima nawe wala wetu mrikaya wawo juko gulubu mwana mkomoro wanzo henti tarayar mansinu ubasa wenti iru awati mwanadamu ikaya wo wojo kwa hujavanu udhulumu mwanamkomoro hususwani de shababi waleo awo de mrumishe waleo abu ni watagazaji
na rombeza dua ukaya rihunda Abubakar Siddiq Nur al-Fatihu. Hai. Oui, la manu hambeza kweli. Naje. Wai mwana ya lelwa, wai mwana ya puharu mabavu, wai mwana ya puharu mamji, wai mwana si mwana ikaya ukayo hanza dhuluma, wai mwana dabu ikayo ina imani. Awesha imani shaha hegu jofikiria Fatima Sislamu, lina mze wahangu belu. Avu muhabiyo la verite. Awele limana kwa watagazaji, awu mtahoni mshemeeze hajikuyu, baba de serikali inu, wona irumbi kuswade mrumshe, amuhabiyo za kweli. Ekanga wangu walo Faransa, walizonya unyawu, waminu ukaya, Fatima Sislamu kujukorariluwa jau ya zihwa jamfi, zonrawo. Iwanu mba wangu shangirawo. Uloposisio, walo hunu. Wamuwajibi wawo nezanzo zimura. Hidazi, bado ni watagazaji ni wazamte hunda hunda hunu. Sanga wame nukua Fatima Sislamu kano ulu ajau ya afe jau. Walama damu zara. Manungarumba sarumansu na sharia. Ok. Banu huswade mahakama. Gasarumansu na mahakama. Gasarumansu na sharia. Ye kontra ya hatu jurge dele yao. Ya weka lewa mwanadamu hajamba kangu zuzeka. Kabu na jipangendo. Kazuze duro za Fatima Sislamu ya liwa. Basuke wengine wanwa hazi. Gena wagwana. Gina wanruwa hazi ya warumawo, wanruwa hazi wa chumacha, waneza ubasi, wanulela ja ubasi, ya kino kiri. Dako. Ile imana ukarishimeza ukaya, garaminu ya ukaya, imana damu woyi, awe imana mshu hatu woyi, habali ya haja, ya woyi ya haja, radumari rimbreme koti, hajitoleya, hamvuyu, hamali, hajitoleya, na ya sibushihe, mwana mataki, ya ntia haye, abo lazima ukaya wo, ya ndia masuala wakumarikaya wo, lazima, wakaniyeze ntuzimu, wadwe ya abu humarigwani, Nanu maharumai mabangu ya hatu nikaunziyo. Saa azalina lawe. Iyewe ka azalina lawe. Iwe uchukonde ujie. Azalina bakishi. Ndika hamba ka azalina lawe. Miamja ba azalina bakishi. Ata dahari. Hoi. Yofur karogwe. Ata dahari. Kena ukiri. Kena ukiri zabari. Sharia kazi naumba nafasi. Umyezi zabari. Inshari shanziwa. Mtudo mswa hafu. Hey. 2029. Wanzuwa ni wadwanza ringezi. Mtudo mswa hafu. Panu, ekaga wangu walo Faransa walizuwa uwa uu. Usai. Sisi ya sarumenti ya hatu. 2029, wanzuwa ni wadoka lindo mwana mzuwa ni lo ya... Inuti, intu mswa hafu. Na mkerathi, bakenya mwono kaya juzi. Mwono Faransa juzi. Zafanjia, makro, ya raria, ya beprime ministri weni mwanzawo. Na wakati ya kajaka majorite. Msikubali wangu walo yuholo. Yeka mati lulululu, kasaru mazitendo, gare palikio. Sedi mwamadi ya waka kututia fitina. Le 2025 kiba nunga voti za mawakala. Yo, furuka voti za mawakala, mjuko humula botakiji, haunu humule wewe. Ujoni uwe jafi. Yuhuza nurufatihu, nurufatihu ojo madaka mwendo ujoenda. Namlawe harara. Banu rikaritawa! Rikaritawa! Saba harija mtazali. Rijeri walonruwa nwa juko fanyaru kwa hino. Hai! Rikarizuwa! Harumama bangu na baka turongowa. Saba haka rongowa nwa nile nurufatihu. Riwaone suka nurufatihu gari manzao. Gari manzao nurufatihu. Wamo 2025 kipa nunga potende babo. Tumabia mkaya nurufatihu ngupepeyo. Nurufatihu ngupepeyo. Yewejo nurufatihu ya jomtuguwa. Meshika baka sadimu amadi. Ya tusoma. Hujo kadepite. Yora anza kujanga. Ndejo votiwa au ndejo tsungulwa. Ndejo kasi majorite parti serse. Tula majorite. Kasi majorite. Suda siruma wao. Zintida zila. Dazi. Zino mrungu votiwa hile bavula hae. Ye ufurkaro wendi. Ya mjuko janu urege botaki wewe untede. Amjorenga mimi ni julu wao. Yese de mamba dibika julu. Amina majorite amina parti. E parti ya hangu ihunru ma voti za ma guvernueri juzi. Kadatimiza tamezi miraru, ruhundi vwati za uraisi wa heda ula. Yabolewe parti serse kujishidwa harumwa. Kadararu mraru wangu, kadararu mraru wangu. Wala waruwe baba la umpira da bala babu. Ewa, ejo ya haruwa 2024. Ye, lepilo zima, ezidani ya mzima. Ye, njindi. Mrabe ndi ya kochilona ye, yo hamilwa ni Imam Othman Anzali. Ye, takarlona ye, yo hamilwa Nur al-Fatihu. Ye, njindi. Mrabe ndi. Ye albitori lona ye yo hambilwa mabaha tu Yusuf Muhammad Belu samune leo avo basi be kwa ishare hatibanu ne madi bese kairidu changele swala na njia unwaji nayo karka kama hawinji arumele swala lilo mimi si janza njua kwa ya nimeni wano ase ministri wa he interior Daudu Kiki afanya intervention rango sikuwe beze voti za rewa hata juzi ndia kaurungwa mwando shaha tokeleza makalima menji ya wuko si watangazaji bese
Rumre bahati ukaya uzamba baani ukawe uhanza ma journalist ha uhanza hazino haku ukaya mfikirio hubashe uhaku bao hushi abe samfikiri hushi eze zenongo za tokole ya bala yo Saidi Muhammadi huanalizeje makaula amada yala kikika jambeani wallahi lazim waziri wa heza habari za ndani ashaharide hakarishi kajamdeani namnaje ewa kikajaronga nai wala kajamdeani yamduyani alfa alfa mzaba baada ya mdeani paske alifa ya shema kalima yala ekulazimu yakupe video yamba ukalalo nono dami nawe basi ani afanye solidarity ya hino wanyanya au yafanye nono solidarity ya hino wanyanya paske ilarongo zero ukaye mwana mamu wangu mfukami nsumdeya mamu mstei kaye harumama lideri ulo harumensino lona parti abo kikingi wararu harumensino uwane be wa mwando ngamjokai wa mwando alimamu ofana anzali parti serse eyamdeani bata karume parti serse hangu awera iswahe daula hamdharauni tijambabo president saho atangaza jiswama yode kibinadamu saranzi harulona harumansundaru au harumansunne leo tswane ye waziri mzamani wa heza bariza ndani ya tsuhanda ukaya swamahani bwatagazaji alfa mzemba badi ya mdeani na mkeradhi watagazaji nyinyi nyinyi roho bina sadimu amadi kawala dami mjukampwa mlawa mkangu nomshayinshi waziri wa bariza ndani adu za ukaya wala jana ka waziri wa bariza ndani kaja parole gata alfa mzemba ba hata msafara mzima wuno salewo wa tso waziri ya tolo arumba sutu ngehungu tsungura uwa sayo haki yo haki je yo haki ukaya mehelila we hakam tso na dabu tke kaja tso na dabu panuke kaja romana yi kaja romana yi tsimabia mika ya rungwana yi ya mtoza na dabu alfa mzembaba na mdema hunda hukuma na alfa mzembaba na mkeradhi ni watagazaji na mduji bashewo na mjitukuze bensi numa naenda we basawa na watagazaji Beka mtuhamba kenyu watagazaji. Kamtuhamba zendao nai. Na zendao nro. Haruma ntsinu. Ntsinu chuka haruma. Haruma. Haruma kopa. Haruma kopa. Sabuna awa haruma ibiriti. Tropatiwa. Sayema na ntsinu ya pangayo. Ye daula. Waona ukayazi nuka. Sine daula lewo. Heni daula. Ekayo watagazaji kabda shemeza. Abo basi. Abori ntsinu ifu. Awaharuma dunia dunia ngebasa uharuma watagazaji kamtazazaji gorongo ngukaya zinuka zedona hizo zinuka zedondo hazuka mimi ngamuhimshimu wazeroza barzandani mwanama mhu wangu lideri politiki uharuma nsiyinu mwanama waziri mzamani Mohamed Daudu Kiki amamuhimshimu saki kikajarogwa nayi namtafadwali yarogwa nayi alfa mzambaba samahani samahani Garjara yo kana ilazimu mzembaba ya kupe video ineza he haufanya solidarity ndaino wananye kawaka yabo ni hata abantsujo wananye yakanda inawo yabo mdobina dodo bono shema kalima bwana waziri ayamba gajalingana na nzia support the kina wewe utoka usijua ukaya au tsile kina botaki ukaya nyenye Donald from Zimbabwe nyenye nyuanzani mbaba ni katika bo utoka usijua utoka usijua basi alfa mzamba defanaza nayo namkaradhi na bileneza kweli ritsi tatazane ritsi bahemru mafura ki the republic kajarongwa nayi ki hamba kweli ho kweli paske le de falsafa ya hahi ila do maoni ya hahi ya kurongo sa alfa bya shia zila wananya wa baba rohelila wala pizulo helila lede kulazimu alfa yakupe video yambe ukala lo nono ukayabanu alfa emana leo kiki amrengawo ramasura mtsana dabu alfa tsuna rongozo renda pamwambioni sa alfa ukatako pepeya kaja komona atamsafara mzima kike ya parombalia atanzua na umwali Sabuna lewe, abolewe alfa, kulazimu ya mbuka mwanama waziri, au sipake akupe. Sae kulazimu ya unesabu wazi ya burungu wanai, tijawe ni binadamu, wanu manadamu, nujokosa. Panuhunu duniani, kunu duniani, ikaya wea bide ukaya, yeka no parukosa, harumu wanadamu pia, wa mtume sallallahu alaihi wasallam, nasa roha, kati. Rabo kweli, kati, guhakini. Sabuna lewe, wode mwanadamu kama Mwenyezi Mungu ambaye hamswamihi makosa yake wala kanaporokosa. Kadhalika Musa Muhammad, minja swamihi hilo wala kunaporokosa bila botaki.
sabuda kabatsi duniani yabolewo kamanda mwa hakosa mutsasoma ha abotujo tsaha mwanama waziri mzamani kama mwanza yajatsa isoma watangazaji watangazaji daga maudo kamtukubali mwende wallahi lazimu kamjo para har makofras de presi ya he opposition wala mjo mparisa ya waziri mzamani kamjo kubali mumkazeze mikiro ni wahajume saka mjoona ukaya sharafa shanu shi manyelo abala sabuna lewa assalamu alaikum wa rahmatullahi gamobao ukaya emana mshohatuoi fatima salamu bahani aliyo ngezi mguna muhafazi mguna jojelea kama kini bomana mshohatu ukamika huji saa watangazaji wanu wanuru babara wajawani kaswala ikaya unsoli chida na nalaji salazi baridi rinjie rishemeze ukaya kama mine muwahe daula kama mine nurul fatihu na namse wahangu belu ukaya emana mshohatuoi kanura lwacha uyafe sangu jo himiliwa ilia mureza kizahahe yevi karibu yinu iti ni kwa mbumba jina se ekeve pi karibu yinu geni kwa mwanadamu ili kwa fesilamu ya bakisheba la babo ukakeno kiri wala karjamba ukaya warabu wanu watije garanzo warabu wanu waji walekeze roporo ya hatu wabasa wensi ya hatu se keno kiri warabu wanu watorega pia ata yevi pi karibu ukaya uleuda burakona vipi karibu harumansi ya hatu denzi ya imamu anzali yinu denzi ya imamu anzali yinu ya mwanamsho hatu ya jaba sawuwa jaba la mabisi ya bale heavy rongo mwanamsho hatu woi na haja hama ukaya mubasa uwe nti ya kini hazi abwe mwanamsho hatu woi lazima nyu watangazaji rishemeeze sati shemeeze hautovada abu na rishemeeze hema stehi wanu heni rongo nti pia keno kiri jebanu rilapize daule daule keno apiziwa daule ya hanziwa itulua shime wanu heke ulapiza keno kiri kazi rongo zaho zende kero kiri kairi ule keze zorogu zangu azjohenda yode mana ukaya usisi mwono onro matagelezeze mikiro haruma mimi avuka wa serikali ukajitekeleze kami avuka wa serikali sabuna lewa amshangiro enzinu kamba daha lawa buti lawa kamba daha lawa buti lawa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.